Kijani, unajua kuna mafala fulani wanasema oh kapisa. Tulia. Kuanzia leo niko Kakamega County. Najideclare spokesman wa majenzi. Kakamega County na majenzi wa Kakamega County. Kujapokuwa majenzi wako na ni kichwa. Majenzi wa Kakamega County wamesema ya kwamba officially. Watulia. Nataka nisikie hivi. Nataka tuongee kwa sababu tunakimbia tunaenda function nyingine. Jana tumeona rais amefukuza kila waziri nyumbani. Wanaona nini? Nyumbani. Inamaanisha kwamba saa hii mdosi wa Kenya ni majenzi na Rais William Samoei. Sikiliza. Wale watu ambao walikuwa wanasema oh, wale mawaziri wao wanaturingia, tunawapigia simu hawachukui simu zetu, sijui wako na mademu kwa ndege. Saa hii kazi imeisha. Kazi yao ni kukaa pale GNR, kukunywa chai ya gas, chapati ya pan na supu ya mnyama. Waziri ambao wanaenda kuchaguliwa wanafaa waende watafute PS anaitwa Nixon Korir General. Nani? Korir. Wanataka nani? Nixon Korir. Awafundishe vile wanaishi na wananchi. Wajua wananchi ya kwamba sasa unawapigia simu Nixon, unampigia simu moja anachukua. Sio? Anacheza mpira mpaka na vijana? Sasa kweli tukimalizia. Tukimalizia ni ya kwamba leo hii tumeona majenzi mmepiga kelele, imesikika, tunaanzisha kazi upya. Na leo kuanzia leo nilisema kwamba Ruto atawafanyia kazi paka mtamchagua mara nne. Ndio. Paka asubuhi. Paka leo hii watu wakawa wakijua. Rais na majenzi ndo kusema hii town. Sasa nani mwingine? Rais na majenzi ndo kusema nini? Ndio kusema. Na watu wenye wana hiyo time wafanye nini, watembee wakitembea? Watembeze viatu mpaka ulize kiasi. William Samoei Ruto ndo komando, ndo kumfu, ndo champe, na ni kwa sababu majenzi walifanya hivi. Majenzi walifanya hivyo, walimrushia, wakamwambia sukuma gari. Fukuza mawaziri, alafu Ruto akafanya anguka naye.